Kwa majina yangu naitwa Songambele Thomas Otaru, ni mkurugenzi wa shirika la Blessed Heart Songambele Foundation. Blessed Heart Songambele Foundation ni shirika linalodili na watoto, lakini watoto wenye changamoto maalumu. Watoto wenye changamoto maalumu ni watoto ambao aidha wamechelewa kutembea, au wamechelewa kuongea, au wana ulemavu. Tunaita changamoto maalum kwa maana kwamba viungo vyake vinahitaji huduma ya utengamao. Shirika hili lilipata usajili tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka jana, mwaka 2022. Lakini kwa kipindi kifupi linafanya kazi zake katika mkoa wa Katavi. Kwa kipindi kifupi tumefanikiwa kufikia watoto takriban 40 na zaidi. Lakini miongoni mwa watoto hao tumeshafanikiwa kupeleka watoto 9 kwenye matibabu. Mwezi wa 12 tulipeleka watoto 7, mwaka huu tumepeleka watoto 2. Hizo ndio jitihada za kusaidia watoto wenye changamoto maalum. Sasa rai yangu na kikubwa ambacho limewaita hapa ni kuzungumzia swala la watoto wenye changamoto maalum, lakini pia waliofichwa ndani. Nilikuwa naomba, na najua serikali inapambana na inatusaidia sana, aswa aswa katika mkoa wetu, mama yetu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, maafisa ustawi wa jamii, tunashirikiana bega kwa bega. Lakini wazazi wenye watoto hao na ambao wanawaficha ndani, hawawafichi hao watoto kwa nia mbaya, hapana. Wanawaficha kwa sababu hawajapata elimu. Elimu, elimu, elimu. Ilikuwa naomba tushirikiane, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, kupitia makanisa, misikiti, mikusanyiko yoyote popote pale, hata kwenye misiba, tuwaambie watoto hawa wanasaidika. Moja, mwezi wa 3, siku ya Ijumaa, tutakula chakula cha jioni na watoto yatima na wenye changamoto maalum. Mahala tutawaambia sehemu husika. Karibuni, tuje, tujitahidi, tukusanyike, tuwasaidie watoto hao. Na nia kubwa ya kusanyiko hilo ni kupata vifaa tiba kwa watoto hawa. Watoto wanahitaji vifaa vya huduma utengamao. Kwa majina, mimi naitwa Hadija Saidi, ni afisa ustawi wa manispaa. Kiukweli Foundation na Breast Heart Foundation imetusaidia sisi kwa kiasi kikubwa sana. Maana wazazi wengi wa almashauri ya manispaa Mpanda walikuwa hawajui ni sehemu gani ambayo wanaweza kupeleka watoto wao wenye changamoto kama hizi. Kwa baada ya kuja Breast Foundation imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Watoto wengi sasa hizi wamepata matumaini. Na ndio maana sisi kwa kushirikiana na afisa lishe tunakuja tunaonana na hao wamama ambao wana changamoto za watoto wao. Tunatoa elimu ili wamama waweze kujitambua, na baada ya kujitambua nafikiri wataweza kuwasaidia watoto. Wakati sijajiunga kwenye hii Best Heart Songambele Foundation ndipo nimepoteza matumaini, kwa sababu nilijua tayari mwanangu ni mlemavu na hawezi kuendelea kwa hali yoyote. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu na matumaini, kwa sababu anatoka hatua moja kuendelea hatua nyingine. Wito wangu, nawakaribisha katika hii taasisi ya Best Heart Songambele Foundation ili kuweza kuwatoa watoto katika changamoto ya hali moja kwenda kwenye changamoto nyingine. Hebu tuelezee ilikuwaje wewe mpaka kukutana na shirika hili? Mimi nilikuwa tu niko nyumbani, lakini kuna ifi yangu anafanya kazi NIDA, akawa amenipigia simu akaniambia kuna taasisi imeanzishwa makanyagio kule karibu na msikiti. Akaniambia unaweza ukafika kule na watakusaidia kuhusu mtoto wako atakuwa vizuri kabisa. Nikamwambia kweli, akaniambia kweli, kwa hiyo jiandae saa 10 atakuwa anafika kule. Kwa hiyo utaenda kule, watakusajili, watakusaidia kumpeleka KCMC. Kwa hiyo nikawa nimeenda kule, tukazungumza, wakaniingiza, lakini wakaniambia kwa sasa hivi amechelewa, ila wakati mwingine tutaweza kusaidia ili kupeleka kwenye matibabu. Labda kuna gharama yoyote ambayo unatumia wewe kama mzazi kujiunga kwenye hii foundation? Hapana, hakuna gharama yoyote, ni bure kabisa. Na mpaka sasa hivi amepata msaada gani? Kwa majina naitwa Alex Romwald Tongo, naishi Kilimayo ya Yateli. Mimi mtoto wangu ana changamoto ya kutoka, alikuwa na changamoto ya kutoka.
mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 5 na yake miaka 6 sasa hivi. Mtoto alikuwa hana uwezo kukaa, ila mpaka sasa hivi anakaa, mtoto yuko vizuri. Ukimkarisha, ukimtengea miguu vizuri, anakaa bila shida yoyote. Na maana kwamba usaidizi huu wote niliopa mpaka sasa hivi alipofikia mtoto kwa ajili ya shirika la Blessed Heart Songambele.